Your Excellency the Deputy President, Your Excellency the Deputy Governor, viongozi wa jumbe wamechaguliwa, viongozi wa county na viongozi wa area hii, Bwana asifiwe! Your Excellency, mahali umeketi hawezi ona ile mambo tunaona hapa. Hii ni Kisii? Yeah. Hii hapa ni Kisii? Yeah. Muna hakika hii hapa na Kericho? Hapana. Hii sio Nandi? Hapana. Hawa watu umeona wamekuja kuona Deputy President hawa? Yeah. Hawa wote? Yeah. Hebu nione watu wa Deputy President hawa? Wakati mheshimiwa Osoro alinieleza kwamba mna jambo ambalo linahusu wakina mama na vijana, kwa sababu mimi ni rafiki ya Wakisii na mnajua kule Dagoreti kwetu kuna Wakisii wengi zaidi, lazima ningekuja hapa niwasaidie nyinyi kumkaribisha mheshimiwa naibu wa rais. Na mimi sina maneno mengi nitasema. Avanavaminto! Sasa mtatulia kidogo ili tusikizane, kwa sababu mnasikia hiyo sauti vile iko. Mwambie mwenzako shhh. Mwambie pale, kwa sababu nangoja naibu wa rais atuongeleshe. Mwambie shhh. Wakenya watukufu, siku ya leo mimi naona ikiwa siku tofauti sana. Ati wa Kenya hawa wote wapenda amani wameingia hapa Kisii kumlaki naibu wa rais, hata baada ya vitisho vikubwa zaidi leo asubuhi. Na kweli Mkisii ni mtu wa kuaminika kweli. Sasa mimi nataka niwajulishe hivi, mambo yale yote mnasikia kwa magazeti, mnasikia kwa TV, kuna baadhi yetu wanasema kwamba hayo mambo yote tunaoneshwa kwa TV ni kipindi ili tusiweze kuongea mambo ambayo yanahusu mwananchi. Yale yanahusu mwananchi kwa wakati huu ni kwamba tuliambiwa kuna ugonjwa wa corona. Sisi tulifikiria kwamba corona ni ugonjwa wa mwili. Kumbe Kenya corona imegeuka, imekuwa ni ugonjwa wa wizi wa mali. Ati kwamba wa Kenya wamepata ripoti kwamba ati kila siku ya corona Kenya hii yetu ilikuwa inaomba shilingi bilioni 4 kila siku. Na mimi najua Wakisii wakiona mchawi wanajua kupiga nduru. Mimi najua Mkisii akiona mchawi anajua kupiga nduru. Sasa huyu ambaye anaiba pesa ya corona ni mchawi ama sio mchawi? Apigiwe nduru ama asipigiwe nduru? Ati wewe Kenya yetu hii inaomba shilingi bilioni 4 kila siku. Tukimaliza hii kipindi tunaambiwa ati milioni bilioni 43 zimepotea kwa mifuko ya watu. Huyu mtu ambaye anakula pesa ya corona, huyo ni apigiwe nduru kabisa. Kwa sababu hakuna tofauti, hakuna tofauti ya mtu ambaye ni mchawi na yule anakula supu ya mgonjwa. Hakuna tofauti ya mchawi na yule anakula pesa ya wafu. Kwa hivyo hii mambo ingine yote tunasoma kwa gazeti. Sisi tunasema kwamba Wakenya tayari washatambua, na wanasema mjinga akirevuka. Sasa Mkenya anajua hauwezi ukaweka headline tofauti udanganye watu waangalie pande ingine. Sisi tunasema kama wajumbe, lazima hawa matapeli na wezi wa corona washikwe na warudisha mali ya Wakenya. Kwa sababu Mkenya amepoteza kazi kwa corona, Mkenya amepoteza upato wake kwa corona. Sasa nyinyi wana Kisii mnakubaliana na sisi hawa wezi wa corona washikwe? Mumekubaliana?
anaitwa John Kiarie, mjumbe wa Dagoreti, na wewe unajua kwamba kama sio hapa Kisii, mahali kuna wakisii wengi zaidi Nairobi ni Dagoreti kwetu. Nipeleke salamu zenyu. Pokea salamu. Lakini mimi lazima nitoke hapa kabla siwezi toka hapa kabla sijauliza hili swali. Hii jeshi yote naona ni jeshi ya mahasla ama ni jeshi ya hasla? Hii ni jeshi ya mahasla ama ni jeshi ya mahasla? Kwa hivyo mimi nikiuliza hustle vipi, unasema hustle sawa. Hustle vipi? Hustle sawa. Hustle vipi? Hustle sawa. Kisii nipe hiyo ya hustle. Asante. Asante sana. Asante sana. Bungeni. Bunga aliye tumugate ebikoliyebi. Ebikoliyebi na ubitile bunge. Mwama wachayo soro kakina no mwana kakina. Osoro kwato mokungu kakina abaisi bakato kakina.